Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Bado nakuja vijana hawa wa Chipukizi. Simba wae tena kule. David. Pembeni kwa chapa vile kabla Simba kule sasa Simba. Bado kuja vijana Simba vile kabla pembeni kabisa kule. Nani wanamchafuta? Amzinga vijana. Amepiga dawa dawa dawa. Simba wanasawazisha bao. Mchezo wa mkepo chini. Sawazishia Simba bao Magoli KAGERE. Kwa kichwa safi kabisa. MK14. Chuano kapu kati ya Simba Sport Club vs Chipukizi. Mpaka sasa matokeo ni 2-1, wakati klabu ya Simba Sport Club ikiwa mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya wapinzani wao Chipukizi. Ni kwenye michuano ya Mapinduzi Cup pale kwa mwaka 2021 pale Zanzibar. Wakati mpaka sasa ni kwamba Simba inaongoza mabao 2 yakiwa yamefungwa na mchezaji Medi Kagere kipindi cha kwanza dakika za mwisho mwisho, na goli la pili klabu ya Simba inaweza kufungwa na mchezaji Miraji ATHUMAN dakika ya 52 ya mchezo. Kwa maana ni kama mchezaji Miraji ATHUMAN anaifanyiwe mbele kwa mabao 2 zidi ya Chipukizi. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba ikiendelea hivi, basi itakuwa ina uhakika kutoka dakika 90 ikiwa na matokeo mazuri kabisa kwenye mchezo huu. Na mpaka sasa ni kwamba klabu ya Simba imekuwa ikipeleka mashambulizi yake makali kabisa kuelekea lango la Chipukizi ili kuhakikisha kwamba wanazuia kushambuliwa na zaidi wao ndo wanashambulia. Ananziwa hapa David kia ndani hapa Simba nje ndani atarua atapiga na atakata Simba wanaandika bao la tatu hapa Simba wekundu wa Msimbazi. Mabeki hawa wa Chipukizi wanachanganywa na penetration pass zinazopigwa hapa kampa tena. Hey. Hey, sorry.